na unafanya duet. Kwa ukitaka video kama unafanya duet, kwa mfano unataka video kama hii hapa, unabonyeza, unafungua video ambayo umeifungua ambayo unataka kufanyia duet, kama hizo video zangu ambazo umeona. Ukishafungua hii video, unabonyeza hivi mstari vitatu hapa, hivi doti vitatu unavigusa hapo, alafu utachagua duet. Ukishachagua duet, hapo unachagua style ambayo unataka video yako iweje. Kama unataka kae kwa pembeni, unabonyeza kwenye hivi viboxi viwili hapa palipoandikwa layout, unagusa hapo. Kisha gusa inakuletea hivi, unachagua style sasa ambayo unataka video yako iwe. Unachagua, kwa mfano unataka hivyo. Kwa hiyo video itakuwa original, video itakuwa kwa juu au itakuwa kwa chini. Na ukitaka kureact, unachagua react, inakuwa hivyo. Ukitaka ukae left and right, unachagua hivyo, inakuwa left and right. Ukitaka ufanye green screen video, unachagua hapa green screen, inakuja. Unaona? Kuna unaona? Hapo tayari, usisahau kuni follow, hakisha umeni follow, kisha share video zangu, like, comment. Karibu sana katika asanteni sana.